mwaka 2020. Lakini mwaka jana kwa neema ya Mwenyezi Mungu tukaenda hewani Kitui, Machakos, Makueni na pia online. Ya, kwa hivyo tulienda hewani tarehe 10 mwezi wa 5 Nairobi mwaka jana. Mpo? Nairobi tuko online. Online? Ya, kwa sababu ni kituo cha Kikamba kina broadcast Ukambani kwanza. Baadaye tutapata frequency ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, wapi baadaye tu. Maana kuna Wakamba wanaokaa Mombasa kama Tom Kims. Wakamba wanaokaa hii Nairobi kama mimi, tunyime uhondo. Kinaitwaje? Kinaitwa Sangu FM. Sangu manake nini? Sangu ni utamu ulio, utamu mwingi yani. Utamu mwingi kwenye utamu, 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 utamu kwa kawaida ni moyo Kikamba. Moyo. Lakini sasa utamu mwingi zaidi ni Sangu. Sangu. Kwa hivyo tunasema Sangu FM, vaa ndipo kwako. Yani this is your place. Yes. Kwa unaisaidia serikali kwa ajili vijana kazi? Hapo sasa. Nimeajiri vijana 23. Na miongoni mwao kuna wawili ambao si Wakamba. Manake mimi si mkabila kabisa. Utapata mmoja anafanya kipindi cha vijana saa 8 hadi saa 7 hadi saa 10. Anaitwa Baraka Kalume kutoka wapi? Kilifi. Namjua. Kijana ni Baraka Kalume. Utapata meneja wa mauzo anaitwa Harrison Mwaura Nganga. Kutoka Central Kenya. Ya, kwa hivyo napenda kuangalia pande zote.